Na mimi ningeomba pia serikali ingilie mambo ya percentage ambayo huwa inatolewa na watu wa NGCDF. Yao watu huwa wanatufinyiria sana ikifika mambo ya michezo ya mpira. Huwa wanaweka 2% ya pesa zenye huwa tunapewa kwa constituency. Kwa hivyo sisi na wabunge wenzangu tumeweza kuongea pale bungeni, tukasema hii percentage iongezewe ndio tuweze kufikia pia wale wachezaji wengine michezo ingine ambayo tumeweka kando. Kuna michezo mingi kama ya kuogelea, na pia tuko na vijana wa kuogelea hapa ambao huwa hatuwatambui ikifika wakati wa michezo juu ya pesa zetu kuwa kidogo. Kuna michezo mingi ambayo tumeweka kando, pia vipawa za waibaji. Kama tungekuwa na pesa za kutosha, tungejumuisha kila timu ndio iwe ikinufaika kwa hizi pesa ambazo ni za michezo. Kwa hivyo ningeomba serikali ingilie kati. Sisi vijana tunajua wamejitolea, na huwa wanajitolea sana kwa mambo ya kupambana na ufisadi, dawa za kulevya, chang'aa, pombe mbaya, ambao huwa wakati wamekuja kwa uwanja watu wengi hukuja pale kuangalia, mashabiki wanajitokeza. Kwa hivyo na tunapata nafasi sisi kama watu wa siasa tunakuja pale tunaongelesha kupitia mobilization ambayo huwa inafanyika wakati mpira unachezwa uwanjani. Kwa hivyo ningeomba tafadhali hizi pesa ambazo ni za football, volleyball na michezo mingine ziweze kuongezewa na serikali ndio tuweze kushikilia jeshi yetu ambayo inacheza kandanda. Ya kufanya hivi ni kwamba tumeweza kushikanisha zaidi ya constituency 4, mbili zikiwa za Kiambu County na mbili zikiwa za Rift Valley. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanacheza, mimi najua watu wa Juja watajitokeza na tutaepuka kuwa washindi pale tukikutana na timu hizo zingine ambazo ziko kwa constituency zingine. Okay, sasa ningeweza sema venye amesema mheshimiwa, pitia huko bunge, kuna mali inafinyiliwa sana, unapata hiyo pesa ya kuchezea inakuja ikifika huko constituency ni pesa kidogo. Kwa hivyo yezi nini tunafanya, tunasema bunge iongezee pesa kidogo ndio tukuja kuchezea huko constituency. Unajua chenye inachezewa na vijana wanapata pesa mzuri. Karibia hapa wale wakombali, nafikiri itaweza kunufaisha vijana wote wa Sekondari ya Juja, na matarajio yetu ni kwamba wale wakombali tafadhali tukaribie timu ziko mbali huko kutoa vijana kwa bunge kwa mambo haramu waweze kuwanufaisha katika karibia hapa. Sasa mimi ile kitu naweza pia kuongeza ni kwamba wengine tusonge nyuma, serikali yetu iweze kuchukulia michezo kama kitu ambayo ni inapewa kipaumbele, sababu ndio inao idadi kubwa kwa vijana, inaweza kuchukua vijana wengi waweze kuchiunga na michezo. Kitu kingine ile naweza omba katika serikali yetu kuu ni kwamba iweze kuongeza pesa ambazo zinaweza kuwezesha wabunge wetu ama constituents waweze kuongeza pesa zinayowezesha wao kusimamiza hizi tournament ziweze kusaidia vijana.